na murigo haha murigo alu ana ndo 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 Wa kukuma leti niga kukia odamaki. We wazana wa
Hapana, sio hiyo. Sio hiyo. Weka shangwe iko zaidi. Wapi shangwe na vigelegele? Yes. Mwana sobe na dire. Wapi shangwe na vigelegele? Thank you. Mudanya ni uyo. Mudanya ni weko. Nagetio geki, nila hawa toikarethi. Toikarethi, tobeli gogo na ritu wega. Totigia bia, tota zaidete morugu. Tota soke.